Musa, askia njaa. Musa, nasikia kiu. Musa, nasikia njaa, kwani usiki? Musa, niko kiu. Nimechoka. Sikia wengine wamechoka. Mimi niko kiu, nataka maji tu ya kukunywa. Musa, mimi nimechoka. Ni nini shida yake sasa? Anajifanya atusikie. Nasikia kiu, nasikia njaa, nasikia kuchoka. Hatujapumzika Musa. Hata siki, twende tu, bora tufike kwenye anatupeleka. Musa niko kiu. Ni Musa tufike. Musa niko zed. Kiu. Niko kiu. Hey. Si ukunywa mwenzako hapa. Wananikunywa, umejua aje? Mimi ndo sikunywi mtu hapa, mimi ndo nafaa kusema niko kiu. Sasa wewe unaweza kunywa nani hapa? Hakuna, uone venye nakaa Musa. So unajua tuna elimu ngeni acha Misri. Sasa mimi mnasema hivyo ukwai. Musa unajuacha Misri. Mimi hata mnanichosha. Acha niende maagizo kwa Mungu. Uende nini? Maagizo. Utakaa sana? Eh. Sawa, utatuambia ukirudi. Na ujue tuko njaa. Simukulane. Unasikia venye Musa anaongea vibaya? Sasa nataka hata amefanya vizuri kwenda. Si ndio? Nitawaambia vile tutafanya. Chakula. Yeah. Kuna maji. Nitawaambia tu vile tunafanya. Tutapumzika? Vile amesema, si amesema tukulane. Oh, kuna chakula. Kuna mana inatoka mbinguni. Mana. Kuna mana inatoka chakula. Mbinguni. Na najua kwenye inaangukaga. Ukweli, twende. Kuja niwaoneshe. Niko njaa. Wanza mimi nilikuwa njaa. Mana. Natoka mbinguni sai. Mnaweza kaa chini. Tunaweza kaa. Tukae tungoje mana. Hapa ndo zitaanguka zitani. Hapa ndo ilianguka last time. Oh. Hii ni yangu. Unajua mimi ndo niliwaleta hapa. Hii ni yangu. Ama niwakatie? Acha niwakatie kadogo. Unajua mimi siku wangi mbaya. Hii ni yangu. Acha niwakatie. Shika hii. Kuna wewe umepata yako. Wewe utangoja yako. Sisi acha tukule. Acha tungoje. Wewe ngoja yako inakuja. Si unaona huyu nilikuwa namkatia ikakuja? Yako inakuja. Utakubakishia. Nikubakishie kitu hapa. Hii maana ni tamu. Ni tamu. Hii imetoka mbinguni. Hata ni Gabriel, nilikuwa nimemwambia tutakaa hapa hii masaa. Si unaona najua kwenye zinaanguka. Nilimwambia Gabriel jana tulikuwa meeting fulani na yeye. Nikamwambia walikuwa na naitwa aje huyu na huyu mwenye aliitwa mara tatu alikuwa anaitwa Sauli. Alikuwa anaitwa Sauli? Eh. Sauli huyu kulikuwa na Bartholomeo. Tulikuwa tuna discuss tu vile tutafika Gikana ni tunapelekwa. Yako inakuja tu. Hadi Musa asikuje. Musa asikuje, nitaonesha kenye tutafanya after hapa. Hadi tunamaliza. Hey. Ni nzuri. Utangojea maji? Yako ikuje? Maji na mwagu hapa sasa. Ama ni wamwagie? Maji. Muna kama mmeboeka. Kwani na waboa? Nimeshiba. Uko njaa? Ndio hiyo ni? Nilikuwa nadhani ni maana yako imekuja. Bado. Kwani wewe si wa maana? Mbona maana yako ikuje? Lakini usijali. Umesikiaje hiyo maana? Mtamu. Na Mungu anapenda watu wake. Na tulikwambia tunaona venye uliniongelesha vibaya pale juu. Tukiwa meeting tulidiscuss hiyo. Tukasema watu wote wanatenda maovu. Hawana ufalme wa mbinguni. Na maana yako yu. Lakini wewe naweza ongea na nani wa kuletea. Naweza leta maana yako inaleta. Inakuja tu usijali. Ndio nakusikia.
Do you? Do you? Do you know your name? Do you? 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 Sasa hapa makosa si yetu. Makosa ni ya Sakayo. Hey. Tungoje maji. Tungoje maji sasa. Utakunywa maji. Hey. Sakayo anapenda jokes. Hebu tufanye aje. Tuende hivi nioneshe vile tutafanya. Mm, na nyinyi. Ah, we tuende hivyo. Sasa ni sisi unasikia vibaya. Yeye tuna. Si mungeni. Sio sisi tumekukosea. Simama, simama tu. Nataka kuanguka jamini. Hey. Kuja, kuja hivi. Utakunywa maji. Eh, venye maana yake imekunywa maji. Eh. Kuja hivi niwaoneshe. Kuja, kuja tu niwaoneshe. Sasa unatupeleka wapi? Simu kuje. Tunaenda kunywa maji. Eh, kuja, kuja. Maji na mmeninyima maana. Sisi. Kuja. Hapa kuna kaje? Kuna kaje, maji. Ah, tunaweza relax hapa. Musa atakuja kututafuta huko. Musa anaweza tuona. Unajua huyo msee anajuaga vitu. Unaweza mkuta hapa. Haiwezi potea. Unakumbuka ile siku tulikuwa pet site pale juu kwenye tulipita? Mm. Alitupatanga hata hiyo time tulikuwa tunadhani hata tupata na tukua juu ya mti. Nikaa naoneshagwa na Mungu. Huyo mtu mimi namuogopa sana. Hatuwezi potea. Sasa nilikuwa nasema. Mm. Si, ufanyaje. Mm-hmm. Utuangalirie kama Musa anatuona. Oh. Yeah. Musa anakaa kutoka na njia gani? Si alienda hivi. Mm. Utasimama pale. Yeah. Utuangalirie. Yeah. Utuangalirie pale. Hapo tu, si ucheze kama we, kama vile tulifanya huko. Yeah. Yeah. We si mama hapo, ukiona akikuja utuambie. Yeah. Alafu uninyime. Siwezi kunyima maana. Hivyo, yeah. Sindio? Shika. Shika hapo. Yeah. Niromboseka dogo ndini. Hivo. Hivo, hivo. Tumemaliza. Bado hajakuja. Tuendelee. Aonekani. Ndio. Ndio washo akikuja. Sawa, sawa. Najua mnaweza fanya tunyime maana nyingine. Akikuja utuambie. Tuendelee. Ama na wewe ukuja alafu atuangalilie kidogo. Hapana, namwangalilia Musa. Unajua nimekupea imani. Hata najua pale Musa hako. Hapana, atajua. Unajua wewe pia nimekupea imani. Next time utaona. Ah, ni sawa tu. Ni ataona tu. Ni hivyo, ni hivyo. Umemaliza? Nataka kesho akienda tuteka bashi nyingine. Naona mnajua kurombosa. Tuweke bashi nyingine noma, mimi nitaendea mizinga Zion. Zion. Si mnajua Zion? Yeah. Kuna wines and spirits fulani iko huko juu Zion. Utaendea usiku huko? Nataka nikimbilie mizinga. Mm. Ndio Musa akitoka tu hivi kesho. Yeah. Najua kuna commandments atapewa leo. Ataendea kesho. Akiendea tu hivi tunaweka kabasha hapa. Yeah, naona mnajua kurombosa vizuri. Inakaaje? Inakaa fiti lakini usikule hiyo. Inakaa nini mbili. Inakaa vizuri. Nataka. Kanaka. Sasa mimi sioni Musa akikuja leo. Kai. Si badala tukae hivi kama hatuna kitu ya kufanya. Si nimewaambia hiyo bashi nitaeka. Si wewe pia wewe kuja nione kama unajua kurombosa.
Unajua lazima mparticipate wote na kina Jacob watakuwa, kina Iscariot watakuwa. Tuangalilia Musa. Eh, kuja, usiangushe mbogi yangu. Eh. Musa, Musa. Hata hatujafanya kitu, kwa tu tunamutukuza, tunamuabudu, tunalisifu jina lake. Tunamusifu. Bwana unatembea na Yesu, Bwana unatembea. Hakuna wakufanana na Bwana. Ni kutukuza tu Mungu. Tunashukuru umetuletea nini Musa? Nimekuja na maagizo ya Bwana. Musa katuletea nini? Musa hakuna chakula. Hii ni mzito. Na umetoka mbali. Umekasirika ukazivunja. Soma maagizo. Najua sionaki vizuri. Hii ya kwanza inasema aje? Never commit adultery. Hata usinini hatari zako hizi za moyo, hizi palimona lia hatari. Usiwahi zikata. Unajua ni Mungu ameziumba. So usiwahi kata hizo hatari. Na ingine? Musa tumelewa. Ingine? Ya tumelewa yote Musa. Do not steal. Usinini, steal. Usiibe. Hiyo hatujaibia mtu. Musa tuko sawa. Tumeshukuru. Tumeshukuru sana. Chakula? Sasa maji. Tunataka chakula. Kwanza maji sana sana. Niliwaambia mfanye nini? Tukulane. Ndio Musa. Sasa umeenda tena? Ah, si tunakufuata Musa. Musa tunakuja.